milima na mabonde yake, maziwa yaliyoko ndani, wanyama walioko ndani, ecology nzima ilivyo pamoja na hali ya hewa, it is just amazing. Kiukweli siku ya leo ni siku ya ajabu. Naweza nikasema kwamba labda nimezaliwa upya katika kuelewa utalii wa Tanzania, katika kuelewa urithi tulio nao. Kiukweli I'm very impressed. Ngorongoro ndio mbuga pekee ambayo unakuwa the closest na wanyama, karibu kuliko mbuga nyingine zozote. Na mimi nimepata experience ya kuona karibu. Nimemuona faru kwa karibu sana. Nikamuona simba kwa karibu. Yani karibu ambayo mimi sijawahi kuiona kwenye maisha yangu yote tangu nizaliwe, tangu naanza kupelekwa na wazazi wangu kama anavyopelekwa Precious na mwanangu hapa. Tangu mimi naanza kupelekwa nikiwa mdogo, sijawahi kuona simba that close. Zaidi ya labda kwenda kwa kwenye hizi zoo ndio naweza kumuona karibu simba, lakini kwenye natural environment unamuona simba huyu hapa, unamuona tembo na wanyama wengine. Kiukweli tumefurahia sana.